Hey. Huo mwaka nilikuwa naiga sauti nane. Hey. Kwa sasa ninaiga sauti 256. Ati? 256. Sauti? Hey. Sauti tofauti. Kuongea maneno ni kitu, na kuimba wimbo wa taifa, nikitumia hizi sauti, nilianza mwaka 2020. Hey. Na una practice wapi? Kawa, nina kutoka kwa Mungu tu. Hey. Umewahi kulia? Kwa mashure, shure nimesunga 1058. Ujesikia mtoto waka metumwa shilingi 20 shureni ukamupa. Umbe ni njini? Ni mimi wanasanyia. Sao, hivu tupe, ulesema sauti ngapi? Sauti nane. Unenyotaka kutufanya sayi? Kionjo? Nane, ndege nne, wanyama wanne. Sao. Arafu mwisho, wimbo wa taifa na sauti ya paka. Sauti ya paka. Nataka watu watoroke. Wimbo wa taifa. Umesema ni Mkisii? Yeah. Si watu watoroka bwana. Hata ukisema mimi ni Mkisii watu wasema, "Aya." Hii ni gani? Sasa twende tuone. Kwa majina naitwa Brian Mayaka. Mimi ni msanii wa kuiga sauti za ndege 108, wanyama wasio wasito 86, wadudu 5, kuongea maneno kadhaa na kuimba wimbo wa taifa nikitumia sauti za ndege na wanyama kadhaa. So kwenye ndege usikie vifaranga vya kuku. Mwewe. Ndege wa kuamsha asubuhi. Kwa wanyama iko ya chura. Kijibwa. Mbwa anapohitaji kufunguliwa, mbwa mkubwa, sasira amefungwa nje. Paka. Alafu wimbo wa taifa na sauti ya paka. Mawasiliano, Airtel number 0781-654-588. Safaricom 0716-473-2223. Asante.